National Cereals and Produce Board and Kenya Seed outlets remain open during the Easter weekend. Cabinet Secretary Mithika Linturi today toured several outlets in order to ensure uptake is still on course. This year has asked farmers not to worry about the propaganda being spread that the government is selling substandard farm inputs. Nataka kushukuru wakulima wetu wote katika taifa letu la Kenya kwa kusikia mwito wa serikali ya kwamba wakati huu wa upanzi ama wakati wa mvua sisi zote tunjumuike kurundi mashambani kuchukua fertilizer na mbegu na kupanda ili tuweze kuangamisha njaa katika taifa letu. Na pia nataka kushukuru wafanyikazi wetu wa National Cereals and Produce Board, Kenya Seed Company, popote ndipo zile zote tuliko naso katika taifa, sababu nilipoamrisha njana leo ya kwamba likizo hii yote ya Pasaka wafanyikazi wote watakuwa kazini. Nimezunguka ndipo zetu ya kama sita kutoka pande ile ya Nanyuki, Meru, Sagana na kwingine, ya kwamba wafanyikazi wako kazini na wakulima wanaendelea kuchukua fertilizer. Female teachers have been urged to join the Kenya Women Teachers Association, KEWATA.